Yangu nikupeleka kwa shimo ya mauti. Shimo. Mm. Unafanya nini kwa shimo? Na nikiambiwa ati nikiendelea na wokovu. Yeah. Nikiendelea na wokovu watanimaliza. So wananiambia anytime naweza pass. Anytime naweza kufa. Mm. Walikwambia hivyo? Ati juu nimekataa madhabahu hiyo iingie kwetu. Umekataa nini walikwambia? Hivyo madhabahu ya the worshipper nimekataa ingie nyumbani. Nani alikupeleka kwa the worshipper? Sio mimi nimeenda. Ndio. Wanapitia njia gani? Wanapitia kwa mtoto wa dada yangu. Yeah. Mtoto wa dada yangu sasa yeye ndiye amekuwa. Nimechukua mind. Your mind nimechukua. Mind, I am now controlling you. Changanyikiwa. Changanyikiwa kabisa. I command the spirit. Go down, chini, kimbia hapo. Kimbia chini. Wako wapi? Wapi? Mjani. Yeah, ni wanga. Goja. Mnafanya kazi gani? Mnafanya nini? Yeah. Mnachukua nani? Mnachukua nini? Mnachukua uhai. Uhai. Mnaua? Nyinyi nani? Mtoto wa dada yake. Lakini nyinyi ni mapepo ya nani? Eh? Shetani yuko wapi? Aliwatuma? Eh? Akakurudia hapa. Yeah. Tuangaishe. Eh? Asifanye kazi. Eh? Munamtumia? Munamtumia? Kama nani? Ili ataki watu. Ataki watu. Mwamtaka ataki watu vipi? Kuangalia tu. Akikuangalia? Ameangalia wangapi sasa? Wengi. Akisha. Ongea haraka. Wengi. Ameangalia wengi. Amewashika. Anawashikaji. Kuangalia tu. Amewapeleka? Anawachukua. Anapeleka. Anapeleka. Na huyu anatumika kama nani? Huyo. Ni kufurahisha tu. Yeah. Kufurahisha tu. Kufurahisha. Anacheka. Anafanya nini? Kucheka tu. Akicheka na mtu? Wanamfurahia tu, wanampenda. Ana kitu huyu? Ana. Yote imeisha. Imeenda. Imeenda. Haya, chukua mizigo yako, kimbia kuzimu. Piga nduru, kimbia, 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 kimbia. 2, 3. Jesus. Yaani unaweza kuwa na debe kwa nyumba na mtu alienda. Sema Bwana Yesu. Niokoe. Oh. Simama tu mama. Simama tu. You are free now. Nimetangaza freedom in your spirit. No more attack. In Jesus name. Sema amen. Unafanya kazi gani? Sasa sina kazi. Ulifilisika? Una kitu? Eh? Eh? Sina. Unaotaka nini? Unaotaka kuja kuniua. Kukua. Unanipeleka kwa shimo. Eh. Najipata pale kwa shimo ya choo. Eh. Okay. You are free.